Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Vika Jenero, wapendwa mapadri wenzangu, wapendwa mashemasi, wapendwa ndugu na ndugu wa marehemu Mhashamu Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala, wapendwa watawa wa kike na wa kiume, wapendwa waseminaristi, wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Amen. Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Wapendwa katika Kristo, katika maisha kuna vitu viwili ambavyo sisi wanadamu tutake tusitake lazima tunavipitia. Iwe unatoka katika tabaka gani, katika ukoo gani, katika taifa gani, au katika kabila gani, lazima tunavipitia vitu hivyo kila mmoja wetu. Navyo ni kuzaliwa na kufa. Tunafahamu kwamba sote tumezaliwa na hapa tulipo Mungu anaendelea kutoa baraka zake, na tunasikia watoto wanazaliwa kila uchao. Lakini vile vile katika dunia yetu, tutake tusitake, lazima siku moja tutatoka hapa duniani. Na ndio maana tunakumbushwa na kanisa kwamba sisi ni kanisa linalosafiri hapa duniani, tunapita, na siku moja sote tutakufa. Lakini tujiulize, kuna tofauti gani katika haya mambo mawili, kwamba kuna kuzaliwa na vile vile kuna kufikia mwisho na kufa au kupokea mauti? Ni namna gani tunaishi maisha yetu? Na hapa ndipo kwa msingi zaidi, na ndio maana kanisa daima linatukumbusha kwamba Mungu ametuumba kwa mpango maalum, tumjue, tumpende, tumtumikie, na baadaye turudi kwake mbinguni. Lakini kuishi kwetu hapa duniani kusiwe ni bure. Tunatakiwa tuwe watu ambao tunajibidisha kuishi imani yetu, na si hivyo tu, imani yetu tuishi kwa matendo, kwa maana ya kwamba tuzae matunda. Wewe na mimi tunavyoishi maisha yetu na yakatuletea mabadiliko, hayo ndio yatatufanya siku moja tuweze kung'ara, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha nabii Danieli, kwamba kuna uhakika kwamba tukiishi vizuri, tukang'ara mbele ya Mungu, tukawa watu wema kwetu sisi sote, tutapokea tuzo mara baada ya maisha haya. Wapendwa katika Kristo, kwa namna ya pekee kabisa tumekusanyika jioni hii kuadhimisha miaka 15 ya kumbukizi ya tarehe ambayo mpendwa wetu, baba yetu na mchungaji mkuu wa jimbo kuu letu la Mwanza, siku aliyotutoka hapa duniani. Ni wazi ni huzuni tunapoadhimisha tarehe hii ya leo alofariki mpendwa wetu, tunaangalia jambo la muhimu zaidi, kuyaenzi na kuyatukuza yale aliyoyatenda, kwa maana ya kwamba maisha yake, kwa sababu wengi wetu tunaguswa na kile ambacho amekifanya katika maisha yetu mpendwa wetu marehemu Askofu Anthony Mayala. Katika somo la pili tumesikia, kwa maana kama tunaishi, tunaishi kwa Bwana, na kama tukifa, tuapa kwa Bwana. Ndiyo kusema kama tunaishi au tukifa, sisi ni mali ya Mungu. Tunapoongelea maisha ya marehemu Askofu Mkuu Anthony Mayala, si hekima na busara kutenganisha maisha na utume wake. Tunapomwongelea baba askofu marehemu Anthony Mayala, tunaunganisha na utume wake, kwa sababu hivi vinaenda pamoja, hauwezi ukavitengamanisha. Hivyo leo tunapoadhimisha kumbukizi yake, hatupasi kutenganisha. Hivyo tunapomwongelea Kristo, na pia ndani mwake tunamwongelea Mhashamu baba askofu mkuu marehemu Askofu Anthony Mayala. Katika maisha yake aliishi kwa sababu ya Kristo, na alipokufa alikufa kwa ajili ya Kristo, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Ndio maana padri ambao upadri kamilifu katika upadri alikuwa nao yeye kama askofu na askofu mkuu.
na hivyo basi alikuwa ni Kristo mwingine. Mwaza baba askofu mkuu alibadilishwa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 1980 katika parokia ya Ibindo na pasha askofu marehemu Renatus Mtimbwa. Kama padre alihudumia katika parokia ya Geita wakati ule kabla jimbo halijagawiwa na pia katika parokia ya Kiruma. Baadaye alitumwa masomoni huko Marekani katika chuo cha Loyola ambacho kiko Chicago. Baada ya kurejea nchini alitumwa na kanisa kwenda kutoa huduma kama mlezi katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Mwaka 77 vilevile alitumwa kwenda kuhudumu baraza la maaskofu katika idara ya elimu kama katibu. Na vile vile Februari 22 mwaka 1979 Papa Yohane wa Pili ambaye ni mtakatifu aliteua askofu mkuu, askofu marehemu askofu Anthony Mayala kuwa askofu wa kwanza Mwafrika kuongoza jimbo Katoliki la Musoma. Na mwaka 1988 wakati jimbo kuu la Mwanza linafanywa kuwa jimbo kuu, marehemu mhashamu askofu mkuu Anthony Mayala aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Mwanza kama askofu mkuu wa kwanza, na ametumikia utume huu kwa maisha yake mpaka mauti yalipomkuta. Katika mambo mengi aliyotuachia, na napenda ni yabaini machache. Kwanza ni urithi wa unyenyekevu. Ni baba aliyekuwa mnyenyekevu sana, alifikiwa na watu wa aina zote na alihudumia watu wote, na alikuwa ni wa kawaida. Hebu tujaribu tu kujiuliza, mwasha baba askofu marehemu askofu Anthony Mayala, wakati fulani mpaka tulianza kumwambia, alikuwa anatoka hapa kwa mkuu anaenda pale Makoroboi kwa ajili ya kwenda kushiriki mbele zake. Tunamwambia askofu, kwani unaenda kwa sababu? Hapana, kuna bwana mmoja alikuwa pale Makoroboi anamhudumia. Lakini alikuwa mwingine akisema hapana, hii ni dalili ya unyenyekevu na namna ambavyo aliwakosa watu na kusawazika na kutengeneza jina hili ameliangalia mapema. Na sisi wanamwaga tutufundishe mapema namna ya kujitegemea, sio kutegemea wafadhili. Na vile vile alikuwa alimtetea mtu wa kutetea na kulinda umoja. Baba askofu marehemu yeye alijitahidi sana kuleta umoja kijimbo, umoja kwenye baraza la maaskofu amesea, na pia katika vyuo na baraza mbalimbali ambapo alipewa majukumu hayo. Alipokuwa na utume na wajibu, alipopewa utume na wajibu mbalimbali aliyoomba kutumikia, alifanya vyema bila kusita. Yohane 15:16, ninyi hamkunichagua mimi, mimi nimechagua na kuwatuma mwende mkazae matunda, matunda yadumuyo. Nadhani maandiko haya yalikuwa yanamgusa, na mara zote alipotumwa hakusita na kwenda kutimiza wajibu aliopewa. Na ndiyo maana wapendwa, ndiyo maana mpendwa wetu ameendelea kuishi katika maisha yetu na jimbo letu, na kwa matunda ya utume wake kama mchungaji mkuu wa jimbo letu wakati ule, matunda yake yanadumu hata leo. Tukimwangalia mwasha baba askofu mkuu, tukaangalia tu kwa fikra za haraka haraka, kuna chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino hapa Salt. Yeye amekuwa ni mmoja wa wale ambao walichagiza na kuchochea mpaka chuo hiki kimeweza kuanza. Tuna chuo kingine ambacho ni cha tiba cha hapa kwa Sikugani. Yeye amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba elimu inatolewa na kanisa linatoa mchango. Akaweza kufanya kitu fulani pale Mwahoba na kuna nyumba yao, na bado waliendelea kuchochea miito ya brother waweze kuwepo wengi. Bado tunaona kuna maeneo kama kituo chetu cha kichungaji cha Santa Dominic, imekuwa ni moyo wake. Pamoja na kuona jimbo linahitaji fedha, aliweza kufikiria kuangalia mapadri kwamba watoe mchango katika kufanikisha kituo kile kwa fedha ambazo zilikuwa zipo kwa ajili ya jimbo, lakini ziweze kujenga kituo hicho cha Santa Dominic. Lakini bado kuna shamba la Igomba, Igombe. Igombe ni shamba ambalo imekuwa ni hazina kubwa ya elimu. Pamoja na kuwa tumechelewa chelewa wakati fulani, lakini alikuwa moyo wake ameweka kule kulinda rasilimali za jimbo na maeneo mengi ambayo yapo. Lakini haitoshi, katika haya yote tunaona mchango wake hata leo na tunavyoendelea kufaidi.
Tunawezaje kupima mafanikio ya kanisa au jimbo? Sisi katika kujiuliza, je, ni rasilimali fedha? Je, ni rasilimali vitu? Je, ni majengo? Au na mambo mengine yanayofanana na hayo? Kwa mhashamu marehemu askofu mkuu Anthony Mayala, yeye aliona maendeleo ya jimbo yanajikita zaidi katika maisha ya kichungaji. Alijikita zaidi kuangalia maisha ya uchungaji katika jimbo yanakuwa na msingi mkubwa ambao unakuwa unalea kwanza kuhakikisha kwamba anawapenda waumini anawahudumia. Pili, anawaangalia mapadri wake na zaidi kulea na kukuza miito ndani ya jimbo. Tunaona haya amekuwa akiyafanya hata alipokuwa anafanya ziara zake za kichungaji. Wakati wake parokia hazikuwa nyingi kama sasa, na ni wazi ndani ya watu haikuwa kubwa kama sasa. Baba askofu alitolea wiki nzima kwenda kukaa kwenye parokia. Alikaa na mapadri. Alitengeneza ratiba ambayo iligusa maeneo yote ya waumini aliyokuwa anawahudumia. Aliongea nao, alikula nao, aliwasikiliza. Na hii ilimfanya kuwa karibu nao kwa sababu alikuwa anathamini uchungaji. Na alijua uchungaji kama msingi, maendeleo mengine yote yatakuwepo kwa sababu ya kuhimiza na kulea uchungaji. Baba Mtakatifu Francis, katika maelekezo na mafundisho yake, wakati fulani amefundisha na kusema padri ni mchungaji ambaye anachunga kondoo, na hivyo anapaswa kunuka kama kondoo. Baba askofu marehemu Anthony Mayala, haya maneno yamesemwa baadaye, lakini yeye alikuwa ananuka kondoo na wachunga kwa sababu alikuwa nao karibu, aliwahudumia na kusikiliza shida zao na kuwa nao pamoja. Mhashamu marehemu baba askofu mkuu Anthony Mayala alikuwa mkweli na mwazi. Ulipoenda ofisini kwake ukipeleka kaneno ka ajabu ajabu, wakati fulani ulishangaa labda mmoja kati ya wanajumuiya apeleke neno la uongo au apeleke kaombea fulani. Muhusika akiingia, utamsikia baba askofu marehemu anashika kichwa, eti ni fulani limekuja hapa linasema wewe eti ukae parokiani unazunguka na kuzurura huko. Tayari anakuwa amekwisha kusema, na hivyo sasa inabidi kuweza kuyaweka mambo yote sawa. Lakini zaidi, alikuwa tayari kusamehe. Marehemu askofu mkuu Anthony Mayala, katika maisha yake, alipokuuliza kitu na ulipokuwa mkweli, alikusamehe pale pale. Ndiyo kusema alihitaji ukweli na uwazi. Na ndio usia mkubwa anaotupatia hata sisi leo hii katika kuishi utume wetu, kuishi na kuleta maendeleo katika jimbo letu. Ukweli na uwazi ni jambo la msingi katika kuishi utume wetu, na zaidi kuthamini tunu ambazo ametuachia. Ni hapa marehemu askofu Mayala anatufundisha kutoa kipaumbele katika maisha yetu ya uchungaji. Alipenda kutoka na kuwa karibu na watu, na alifikiwa na watu wote. Marehemu baba askofu Anthony Mayala hakuwa na tarehe za appointment. Yaani ulipomkuta wewe mlimalizana naye. Sisi mapadri katika kuishi naye tulikuwa na namna fulani. Kufika saa 4 wakati wa chai, unajua hapa ndipo kumalizia masuala yangu, either na project au na kajambo fulani nataka nishie naye. Kwa unavizia mlangoni pale kwenye jengo letu hapo ambalo linafanyiwa karabati sasa. Akitokeza tu utasikia tumsifu Yesu Kristo padre, habari za utume. Ukienda kanae kwenye meza mmemaliza. Na hasa saini yake ilikuwa ngumu kidogo, lakini tukao tunaipata ukimuona na akaona kitu tunachokihitaji ni ambacho ni genuine na aliweza kuhudumia. Hata mambo mengine mengi, hata maparokiani, aligusa maisha ya watu na katika kuwa tayari na kutolea muda wake wote. Ndugu zangu, tunapoangalia sasa hivi tunasema sinodi Mwanzo mpya. Majimbo mengi Tanzania yametafakari sana kufanya sinodi. Baba askofu mkuu marehemu Anthony Mayala alikuwa na uthubutu alipoamua sinodi ya Mwanza
ifanyike hakusita, aliamua kuriski. Napenda niwatambue hapa Profesa Segeria Mkingwa na sekretarieti ya wakati ule tuliokuwa hapa jimboni. Tulikimbia kila mahali na mapadri wote wa jimbo walishiriki pamoja kwa nguvu moja. Mwasha baba askofu mkuu alikuwa nyuma, alishiriki kila kitu. Wakati fulani tulimuona akikaa kwenye vikao anasinzia, tunamnong'oneza, baba kapumzike, labda umechoka. Sema hamna, jiko vizuri. Lakini nia yake ilikuwa njema na aliona msukumo wa haya yote unahitaji presence yake, na alipofanya haya yote yalienda vizuri kwa sababu alionekana anashiriki kwa karibu zaidi. Na ndiyo maana maazimio na matamko yote yalipotolewa alikuwa nayo bayana, si yale ya kuambiwa. Na ndiyo maana leo tunaona kwamba tunayo sinodi ya Mwanza inaendelea vizuri, wengine ndio wanaanza sasa, lakini sisi tunaendelea kujikita zaidi na kuona tufanye sasa sinodi ya pili. Mtakumbuka wale ambao tulikuwepo wakati ule tulipokuwa katika, baada ya kuwa sinodi tayari mambo yamekamilika yote na tumeshaweka maazimio na matamko yote, na tukaazimia kuwa na mchango mmoja ambao sasa ni ukarimu. Baba Askofu Mkuu alikuwa serious sana na jambo hili, na nakumbuka mimi vizuri sana siku ya mwisho aliyotokea pale kabla ya kufariki kwake, alitukemea sana na akatuasa sisi wanajimbo tuthamini na kujitoa kuhakikisha tunalitegemeza jimbo. Ndugu zangu, jimbo halijengwi na watu wengine, linajengwa na sisi. Tunapaswa kuona tunu hii ambayo baba askofu marehemu aliona ni kitu cha msingi. Hii ndiyo inasaidia kuweka mizizi katika uchungaji, kulea miito, kuwalea mapadri wetu, kulea parokia zetu, na zaidi kulea imani katika jimbo. Changamoto zipo, ugumu wa maisha upo, lakini tutoe vipaumbele kufanikisha hili swala zima la kutegemeza jimbo letu. Ushindani ni mkubwa. Mwanza tuna jina kubwa. Watu wengine wakisikia Mwanza wanatetemeka. Sisi hatujifahamu. Tubebe hilo na tulisimamie. Ndugu zangu, hivyo tunapaswa kutambua jimbo linajengwa na sisi mapadre na sisi waamini. Hivyo basi tujitoe kwa moyo mmoja na kwa upendo. Tuendelee kumwombea mpendwa wetu, baba yetu, mchungaji wetu mkuu wa wakati ule, marehemu askofu mkuu Anthony Mayala. Apokelewe kwa amani katika huruma ya Mungu. Katika huruma ya Mungu, na vile vile Mungu, kwa sababu alimtumikia Mungu bila ya kujibakiza. Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa kukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali kifa kutoa mazao mengi. Raha milele umpe Bwana. Raha milele umpe Bwana. Raha milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani.